Sasa mbona mwelekeze sasa hivi wakati ndo nataka kuanza ku dance mwelekeze lazima tuzungumze. Karibu sana DJ. Shukuru sana, nashukuru sana. Hey, yes. Wengi wanauliza majina yako kamili. Kamili? Mhm. Mkoshwa mataka kujua? Kabisa. Tuache kuita tupatie heshima yako. Haya, naitwa Stanley. Mhm. Mbita. Mhm. Muli. Stanley Mbita Muli, karibu sana kwenye studio zetu. Ndio, nashukuru, nashukuru sana. Wengi wanauliza DJ Steno ulianza kazi hii wakati gani? Nilianza mwaka wa 2013. Mm-hmm. Yeah, so basically zaidi ni miaka 10. Mm-hmm. Yes. Na 2013 si mbali, ni kitu gani ambacho kilikuambia kwamba sasa mimi nataka kuwa DJ? Ni kwangu naweza sema ni ile kupenda muziki. Mm-hmm. Pia kwetu familia yetu nyanyangu anapenda muziki. Au si mwana muziki? Anapenda muziki. So so ili I think in around kwa familia. Mhm. Mm. Mm-hmm. Alafu sasa hiyo passion alafu nakumbuka nikiwa after kumaliza primary school. Mm-hmm. Tukakwa sana babangu kwa sababu nilikuwa sasa na dub ile sasa na record kwa tape zake. Nakumbuka unacheza play record. Mm, play record. Eh. Tunakosana sasa ikabidi sasa nijikaze sasa lazima nitafute vile nitakuwa na record ngoma zangu kivyangu sasa lakini nilikuwa record radio. Mm-hmm. Nasikiza huyu anacheza so kuna wale watu nilikuwa naangalia during that time. Mm-hmm. kina kama DJ Pinye. Mm-hmm. DJ Crossfed. Crossfed kwanza. Mm-hmm. Wengi tracks au wote. Mm-hmm. Kuna mimi naona kwamba nahisi umeingia katika hii masala ya DJ wakati mgumu kabisa. Ndio. Manake unakuta kwamba siku hizi katika mitandao kila mtu anafanya mix yake anairusha kwa mitandao. Yeah. Unafanya nini tofauti mpaka mtu anasema nataka mix za studio? Mm. Basically kivyangu mimi ninakumbuka hadi nilikuwa na pair watu mix personally. Okay. Hizo tape sasa nikirekod. Mix yangu lakini napelekea mtu we shika ukasikize hii. Mm-hmm. So kwa sababu hiyo sasa alafu sasa ile genre nachagua. Mm-hmm. Pia mtu anapenda vile Steno ucheza. Mm-hmm. Unajua si kila saa kucheza ngoma mpya. Mm-hmm. Za kitambo za kisasa kubalance hiyo age group sasa unapata naweza cheza dirumba. Mm-hmm. Naweza cheza kitu yote tu nataka. Mm-hmm. So unapata saa watu wote naweka pamoja alafu pia kitu kingine pia ni ile discipline tu ya kazi. Mm-hmm. Hiyo kuwa disciplined unajipanga. Mm-hmm. Kuwa na vitu zako. Mhm. Alafu sasa pia kujituma, mm-hmm. Ile kujisukuma ile kwa sababu najua ndio inanilisha, so najisukuma kila siku. Mm. Steno, industry ya muziki ikitateleka kidogo ikitatizika. Mm. Je, ina affect ma DJ nchini Kenya? Yes, ina affect. Nakumbuka hata ile wakati wa corona. Mhm. Corona nakumbuka wasanii na pia ma DJ waliumia sana. Nilikuwa naona mko YouTube, mko wapi, mko kila mtu. So inabidi sasa tutafute njia zingine za kupata kitu. Mm-hmm. Ama kujiuza bado ukue relevant. Mm-hmm. Unajua kwa sababu sasa unapata zile mahali watu walikoenda kusherekea. Yeah. Zimefungwa nini hizo sheria zilikuwa, so inabidi sasa wewe mwenyewe. Mm-hmm. Utafanya nini nyingine extra. Okay. So inabidi sasa tuingie online ujiuze zaidi, watu wako hata na channels wakafungua. Mm-hmm. Ndio bado mtu aweze kupata kilana. Unajua pia ilikuwa wakati mgumu kwa sababu lazima watu wengi macho na akili. Yeah. Yeah. Na mnaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Mm. Steno, tukikutaka wewe. Ukinitaka mimi. Napenda kupare watoto. Okay, pale social media ni DJ Steno. Mm-hmm. IG, Facebook na pia Twitter. Mm-hmm. Steno_DJ kwa Twitter. Mm-hmm. YouTube niko na channel pia DJ Steno. Mm-hmm. Alafu weekly niko na theme na kuanga nayo mali inaitwa Clarity kwa pale Thika Road. Mm-hmm. Every Thursday niko kila mtu akutafute Clarity. Kila mtu anitafute Clarity. Masi na Karo nzima atakutafuta. Wakuje. Sasa nakuachia sasa usikani ni wako. Yes. Lakini tupigie katibitika. Ndio. Tena. Ama ile ambayo ulikuwa unasema utamaliza nayo. Ndio, sawa, haina shida. Karibu sana. Ah, nashukuru. DJ Steno.